Nakwambia niko na Chalim cute. Wacha. Anavaa shorts za boss. Si sorry. Mi wangu, luku za shorts mtu wangu. Kyle did ya. Sharp shooters in a shine. Wacha. Na kuna kofia anapenda. Uh-huh. Aki the guy is so cute by the way. Okay, me I'm so glad kwa na maboy wako sawa, mm-hmm. They are caring, mm-hmm. They treat us the way we want. We are queens. You know? No. Man. Alafu wangu pia alikuwa ameniambia ameenda Mombasa, he'll be back soon. Alikuwa ana travel. Naweza pigia wangu say ya come. Walai. Anakuanga available niki anaka hola ni mchiki yani. Hello babe, uko ninazara come hapa place wa tuna meet sawa. Lakini si ako Mombasa, si ako job. Alafu nakunga na business mingi za kutravel. But unafaa kupata time yako. Okay, unajua, as long as I get money, do I mind? Pesa kwanza. Situments, blablabla. Bidhie kuna shopping, tunaenda Dubai. Wacha. Singa kushop zile bag zetu na nini. Babe, ndio nimefika. Ay. Mambo. Na mimi sasa. Na mimi nimekumisa sana. Uko wapi? Hebu piga tiki kwanza. Uko fiti? Mimi niko fiti, niambie manze. Juu umenipigia tende. Rafiki yako mgani tena? Okay. Vanis Kimondoe. Kimondoe Vanis. Uone kama unaweza athirika ukiwa hapa mahali huko. Hapa naweza athirika. Hata ninaweza kufa kwa sababu naangalia naona kuna futu kuna. Unataka kuniambia. Wait, mbona unajifunikia? This is the same nigga nilikuwa nakwambia anga he's my boy. Aliniambia kwa Mombasa. Ngoja. Simjua. Hey. Cheki kwa hivi. What? Shut up. Where? So niambia I'm the only one. Say what? Where? Ebu ngoja. Unaona nini? Unaona usimjui aki. Bani. Ngoja aki unijui. Tumekuwa tukijadili naye for how long? Wacha kunishika wewe. Usinishike. Usinishike. So tunapa kusema unijui na wewe. Unachezea nani wewe? Utamshika hivyo sikia na wewe. Na wewe kambali na boy wangu. Unashika nani? Unachotumejia kwa nini? Unaambia? Cheki unaambia? Cheki unaambia? Unaambia? Cheki wewe. Unanishia shida yako wewe. Ni nini wewe? Nani usi wewe. Una point una fuck unashika nani wewe? Wewe mimi ama huyu? Ni nini wewe? Yeah. Ndio nafua cheki kimwanaume usinishike. Mwanaume. Ndeni basi ni explain. Unexplain wewe. Na kubebe. Na wewe usishike mashati. Usimshike hivyo mashati. Umesikia? The fuck so unalia. Cheki nimekuachia hii mwanaume. Ninawapenda. Ninawapenda. Kuja. Kuja basi. Kuja. Unaambia nani? Unapenda nani? Yani wewe tumekuwa tukijet for how long? 2 years. 2 years. Unanichukulia kama toy, unichezee. Eti kumbe na Mombasa. Sipole. Stupid guy. Sanga.